Mom. Yes. So ni gap kama mama ingine. Fanya nini huko? Continue. Fanya nini? Si kazi. Ah? Kuna unalala ganja? Uliwahi lala bila kulala mahali pazuri? Ah, mimi siwezi enda huko. I am here to stay. My motherland. Ni achat. Your motherland? Yes, yes, my motherland. Siwezi toka nje ya Kenya ama Afrika niende nje. A day you are broke. I'm not broke. Kama ni wa motherland. Bora usigawie portion yako. Hey! Chai! Okay. Chai!